Maafisa wa DCI wamelazimika kuanza uchunguzi upya kumtafuta mhusika wa mauaji ya Lilian Gadhenya Waithera baada ya kukosa mshukiwa kwa kipindi cha wiki tangu mauaji yatendeke. Maafisa hao walikuwa wamemtia mbaroni mwanaume mmoja na kumshuku aliyehusika mauaji. Baada ya kutiwa mbaroni na kuhusishwa na mauaji ya mama huyo aliyekuwa mfanyakazi wa bima ya NHIF, polisi walichukua bastola aliyokuwa nayo mume huyo na kuikagua. Uchunguzi wa risasi lililopatikana mwilini na wa bastola hiyo umekosa kubaini bastola aliyokuwa nayo mwanaume huyo ndio ilitumika kumuua Waithera. Mhusika ni mmiliki halali wa bastola. Maafisa wakalazimika kumuachilia huru. Sasa wameanza ukurasa mpya ukudukoni, nani alimuua mama huyo wa miaka 46 na kwa nini. Uchunguzi wa polisi umerejelea jumba la Jubilee Insurance House katika barabara ya Kaunda Street jijini Nairobi. Polisi wana mpango wa kufanya upekuzi zaidi katika jumba hilo na haswa eneo kulikotokea risasi ili kuwahoji waliokuwepo. Lilian Gadhenya Waithera alipigwa risasi na kuaga dunia eneo hilo la Kaunda Street wiki jana Jumatatu tarehe 13. Alikuwa akitembea kwa miguu kuelekea nyumbani kutoka kazini katika afisi kuu za NHIF Upper Hill. Lilian alikuwa na wenzake, lakini aliyefyatua risasi hakuonekana na kufika sasa polisi hawajamjua. Franklin Wala, K24, saa 1.